hatujisumu hatujinyongi. Kwa manufaa ya Watanzania wanaotaka kunifahamu vizuri, vizuri niwaeleze kwamba mwaka 1970 kwa mara ya kwanza kabisa nilichaguliwa kuwa mbunge nikiwa na umri wa miaka 25 katika jimbo la Muibara, wilaya ya Bunda. Wakati huo nilikuwa natokea katika wilaya ya Geita ambayo mimi nilikuwa katibu mtendaji wa TANU wa wilaya. Na wakati huo Geita ilikuwa wilaya moja ambayo sasa ina wilaya tatu. Wilaya ya Nyangware, Sengerema na Geita yenyewe. Huko ndiko nilikofanya kazi ya TANU. Na kabla sijafanya kazi hiyo nilikuwa nafanya kazi katika idara ya maendeleo ya jamii. Na nilifanya kazi katika wilaya ya Ukerewe katika kijiji kinaitwa Muriti tarafa ya Ilangara. Kwa hiyo hapa Mwanza ni mahali pa historia yangu kama ilivyo Bunda, kama ilivyo Mara. Mara nilizaliwa na Mwanza nilianzia kazi. Kwa hiyo yote ni historia. Mwaka 1973 Mwalimu Julius Nyerere aliniteua kuwa waziri mdogo wa kilimo nikiwa na umri wa miaka 27. Huwa mara chache natania na kusema kwamba mwalimu alivuruga sana ujana wangu, kwa sababu katika umri wa miaka 27 ungeliweza kwenda katika mahoro ya dansi, lakini yeye akanifanya niwe waziri. Kwa hiyo nikapunguza sana kasi za ujana na kuanza kuitubikia taifa hili. Mwaka 1975 Mwalimu Julius Nyerere aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Na wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 30. Mwaka 1982 mpaka 85 Mwalimu aliniruhusu niende katika kufanya kazi katika ubalozi wa Tanzania huko Washington DC. Lakini vile vile alinijalia na kunipa fursa ya kwenda kupata elimu ya juu katika vyuo vikuu, na namkumbuka sana kwa sababu alinilipia gharama zote za kusoma katika vyuo vikuu ambako nilipata degree 3. Nilifanya kazi katika ubalozi na namshukuru sana rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa mwalimu wangu kwa mambo ya nchi za nje nikiwa nafanya kazi na yeye akiwa balozi wetu hapo Washington DC. Mwaka 1987 nikiwa nimerudi nyumbani, rais Hassan Mwinyi aliniteua kuwa naibu waziri wa serikali za mitaa na vyama vya ushirika. Na nikarudi nyumbani, ni hiyo ilikuwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 85 ambao nilichaguliwa tena kuwa mbunge katika jimbo la Bunda. Mwaka 1989 hadi 90 rais Ali Hassan Mwinyi aliniteua kuwa waziri kamili wa kilimo na mifugo. Na mwaka 90 hadi 91 rais Ali Hassan Mwinyi aliniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Na kila nilipofanya kazi za ukuu wa mkoa huko Mara na Pwani, nilikuwa vile vile katibu wa chama au cha TANU au cha mapinduzi katika mkoa husika. Mwaka 2005 mpaka 15 na mpaka napoongea hapa, rais Jakaya Mrisho Kikwete amenishirikisha katika serikali yake, na mimi nataka kutumia platform hii kumshukuru sana kwa imani yake kwangu. Rais Kikwete kila alipobadilisha serikali katika mazingira yoyote yale bado aliniteua.
na kwa miaka 10 sikupata kuondolewa katika baraza la mawaziri. Sina sababu ya kutoamini kwamba rais alikuwa analidhika na kazi zangu. Vinginevyo alikuwa hana sababu ya kunibeba ikiwa nilikuwa mzigo. Shughuli hizi chini ya marais wa awamu zote nne umenipa uzoefu mkubwa na masuala ya kitaifa na kimataifa na kuniwezesha kuifahamu vyema nchi yetu. Mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache wanaoijua Tanzania ya jana, wanajua Tanzania ya leo na wanaozungumza habari ya Tanzania ya kesho.